Yeah, man. Yes, unasemaje buda? Eh, buda bana, wewe. Yeah. Ule demu wako nani? Mishi aliendanga wapi? Wewe Mishi. Eh, Mishi. Ah, wewe dem bana. Wewe dem by the name mjinga. Mimi niliachana na yeye Mr. Kirada zake sai. Eh, na venye alikuwa malindechu man. Sasa mali lakini hata hataki mambo kumguza guza nini. Buda kwani demu kumguza? Kama mwanaume bana, mimi kama mwanaume bana anahitaji kusort my needs bana. Yeah. Eh, yeah, bana. Ah, lakini hakuna venye utakuwa na demu mguzangi bana. Kwani nyote kwa nini ma friends? Yenyewe si fair man. Unajua ukiwa na demu hata yeah. Kama unamhug na umpige hata unamhug bila yani hata kumguza ni kama kupiga handshake na mwanaume. Ah, ndio, ndio. Lakini sasa nipe tag bana hata mimi nicheze kama. Hey, ah, sema. Buda unasema aje? Unaona mafanya nini hapo mabuda? Si tuko tu maradarada ma story. Eh, baadaye ule Mishi John, mbona na boys huku chini rada. Oh boy. Hadi ndo tunaongelea tu yo Mishi. Oh boys ataumia, oh boys ataumia. Oh dem atampea kitu. Ana kucheat bana. Bana unajua tumeachana. Yeah. Alikuwa faithful lakini oh dem bana, ai. Kaa ukiwa na dem bila ku ai. Sasa tufanye hivi mabuda. Yeah man. Ni hapa kuna dot cheze game. Game ndio cheze gani? Rock paper scissors bana. Rock, paper, scissors. Buda sikio mse. Hiyo ina ngori bana. Hiyo ina ngori. Mkosho yote yote. Ujamani juu. Unajua unauliza swali. Unajua umesema tika tukoshua. Si tunakuliza woko shua tucheze na we. Ganji mani kona. Siwe tuende. Ujamani juu. Tuende mani. Tuende mani. Sawa tuende bana ujamani. Namusika muna domu ni dori hape. Uwa sijali. Yonda na we, ah, we ndo usikwe na dodi kudweri hapa hivi. We ndo wende bezi. Eh, nishie bezi. Mishi ni aje. Kwenye kwanza kwaje. Nakumbuka ile siku tuliongea na ya. Hey, nyoli ni mada jo. Ya, hata venye huko. Hey, anasikia kuna msia kufatanga. Usikona nchocha. Okay, iko sawa. Sarada. Ngori sana. Nyumbani. Okay, iko fiti. Si leo utakuja to watch movie yo. Si nichapie story hata nisikie. Story. Utakosa aje. Wezi kosa story. Sivyo tu vile mtu anaweza kosa. Wewe sasa. Na mbona unaona sana nidanganya danganya hivi? Undanganya? Wala. Na ukindanganya? Siwezi kudanganya. Aya, uje mimi nakupenda sana. Kwanza venye uko cho. Ngori, ngori. Hii ni ngori. Lakini kuna ndanganya utaona umoja. Okay, iko fit. Iko fit mba. Nafanyika hapa. Aje. Mimbane. Undagaje. Mimbane udemu. Si undemu yangu. Unde miwako kutoka siku gani? Ya man, si bebo mwambie, uu... Bebo mwambie. Ulikona ndanganya? Unde ude miyangu buda nini? Buda nini? Kwa mikitwenye naona wete mbeza, wete mbeza. Wete mbeza, saa. Iko saa, iko saa, iko saa. Iko saa. Iko saa. Eh, saa ungekona ungeo kio ukitembea. Lakini, kachikiani na wea. Ah buda lakini umishi man. Hii jana mchezaji ba. Na umeendaje na ule? Ah buda mfikishe huko bana. Wewe usiwecheze huko tena wengine bana. Ujacho ufala ba. Lakini amekusoma. Lakini amekufanya ujinga man. Ya man. Usile hata ungemkula madondi mbasa. Lakini uzuri nimechoreo boy, nimechoreo boy bana. Achana udemu. Wewe msisahau mazina still no vibe bana. Tebu tu hizi. Mzee anachukua bana. Acha tu. Yes. Hey lakini mishi man. Lakini bana. Ya na kuchezaje ba? Bure mimi bora mimi nimechoreo boy. Yenye mimi ndampata na hiyo la pia Kenya anajifanya. Sasa yenye ile ndafunga. Unajua ni kuna niweke kwa Cyprus bana si ya dunia. Uko na mwite kizuri. Uko na deni. Uko na deni. Uko na deni. Uko na bro. Sikuwa fanya hivi man. Nataona. Nataona. Ako loyal. Ako loyal. Wewe wewe. Si the game. Si uko na 1500 ya. Mwe cheza game. Sawa laijo. Jaja usini forget mazee. Leo ndio atakukuta kusaa. Jaja. Mkombe cheke 50 buda. Atulia, atulia, atulia. Nimetulia, nimetulia. Twende. Twende again. Sawa bana. Usinyangushe. Rob, papa sida. Buda.
that God alikuwepo man. Eh, siku yenye unaitwa Mungu ndio yapatikana. Kabuti ndio hizo. Tuke yangu man. Unaendelea na game? Do. Ngoja. Unacheza next ama? I'm going to go to the house. Ah. This means I can be by me. Ten chick. Who don't have to do it in a month? Nilikuwa na staff hapa bana na maboy boys.
walikuwa nataka kuangalia stuff bana. Inakuaje? Eh. Ebu sikia anasema, anatasemaje? Hey, yo yo. Upate kuna mzigo buda. Alaijo. Ganji ganji man. Sina nataka ganji. Unafanya milioni ngapi? Awaje awaje. Kuti. Buda, usiku umesema milioni 1.2 ba. Amesema ngapi? Si amesema milioni 3 hivi ama? Wewe na hiyo doo bana. Milioni 3. Sasa mtashika majichi. Chopa mbaya sana. Ah, wewe ngoja. Na ide kishere. Hoteli kila siku. Hey. Kutembea na Chrome. Yeah. Lazima. Hey. Nunua gari. Nunua gari Michelle Arun. Achana nule mse wa lapi. Nunua gari Michelle Arun. Michelle Arun. Ule mse aliringa na lapi hapo hivyo nini? Nunua gari. Mimi nilikwambia, wewe boys nilimwambia. Mimi nitamfunga kwa mti. Sio ndio nini? Eh. Wewe boys nitamfunga kwa mti. Kwa sababu unajua unakujaje tu kwa demo yenyewe hiyo. Kona dogo. No, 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 demu, demu kwanza na kuwa chopa kwa shilo. Ucheki ni maspeks ni nini. Hey, mazee. Asa kufanya, hey. Zee. Kwa umse ya sema tunapadana. Mshem kuli, mshem kuli. Awee, sisa unumuliza. Iyo ni private issue, ba. Umse ya nakuliza. Wajyo umse. Najyo unisa fanya tuchukwe ni. Hey, chief, chief, chief. Chief, chief, chief. Wee ni wame, kutia. Chief, ba. Asa kufanya hivi. Umse ya nukwambe unena kutana. Beleke stuff. Asi nini? Kumse hako tu online mnapatana na pin location. Na pin location mpaka. Asa si basi tumpeleke hapa. Tumpeleke speed speed. Mwende mtoi do mzini sawa bwana mkiomoka hapo. Sasa cha nichukue mwana. Chukua mwana mwana. Mwende ni bebe mwana. Ah wewe man score. Mimi nalimeka. Wana hata ni green bro. Ah hata kani green. Green mzee. Nani alikuwa? Ah mzee. Nini ba? Leo hiyo kitu. Wewe msikie. Da umbili ndo nileta hapo shi. Dombi ndo leto shit. Sasa niko na doba. Sasa nani anakuambia? Nani ameniambia nini? Wewe chill bana. Samorio. Sasa tuende basi. Unataka kwenda? Unaenda wapi na hii staff man tuletea ngori bana. Sasa tunajua man, lazima tukupe. Unajua pesa you must. Staff watu drop. Unse kwanza doetu ndio mfanya. Hii staff bana ni amsea doba na kampuni watu drop bana. Million 3 bro, million 3 bro. You got your self ba. Million 3 bana. Yako ndakujenga 5% yako. Million 3 buda. Unaleta issue man. 5% ndakujenga bana. Wewe 5% yako ndakuletea bana. Ama azizi bana. Buda ndopo hapo kitu. Eh? Ndopo hapo. Hiyo ni pesa iko ndani. Sasa nini? Eh? Tupo wapi ukitha. Yesa hii mwenye amerekota, saya na fili aji. Hey, wakukosea mwenye. Tafanya aji. Mwenye sinyo tafanya aji. Hey. Hey, kichwa ni nda kutoka wana. Hey, ni momoka wana. Million 3 buda. Ya, kwa hey, million 3. Buda si una tupea. Buda, kwa ni stress emission la kwa. Hey. Mtafuta nini mama? Mtafuta nini? Na kitu tumeangusha. Kitu gani? Dingine vya green na ni ya tajiri. Green tena. Eh. Bro. Ona jishugu. Aziba. Cheki mabuda. Mabuda sinyokole bara. Mabuda. Eh mabuda. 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 Eh mabuda. Simchill bara. Mabuda. Nini ba? Eh. Mnataka vita ama nini? Wewe mbona mbona unatroka? Eh mnaniruka tena. Mnaniruka tena. Hii kidogo. Mbona hii kidogo? Hii kidogo. Ah, hii kidogo bana. Hii kidogo. Tutapenda bana hiyo bana. Azi. Ah, wewe hapa hivi. Anjeki. Bro, mnaniruka tena. Sifanye hivi. Eh. Umse leo kote staff. Eh, asa alikuwa na deni yetu, sisi tulikuwa tunamfuata tu deni. Na mbona unatudanga? Na mbona kwa nini unasema unaona? Mchi. Kwa nini unakimbia? Sasa nyinyi mnataka kutuo eh wewe bana. Cheki bana. Simpatie tu bana. Sio mtupatie basi, mtupatie ama ni wafuge mbaya hapa. Mtupatie. Leta. Ni wapatie budi. Unatupia ndo yetu wewe. Wewe, naona next time siko na phone, siko na phone. Achili zao. Siko na phone. Wewe. Pengete mbili. Una deni.